Kwingineko, Sofapaka itakuwa timu ya kwanza kubanduliwa kwenye ligi kuu ya FKF iwapo itashindwa mechi yao ijayo dhidi ya Mathare United tarehe mosi mwezi Mei. Sofapaka inavuta mkia ligini kwa alama 17 na ikipoteza mechi hiyo basi itashushwa hadi ligi ya daraja ya kitaifa ikiwa imesalia na mechi 4 za kucheza. Tazama. Ndio kuitumia Edward Omondi Otieno, nafasi hapa ametishia Omondi, huku kinzani wa taji ya ligi kuu ukishika kasi kabla ya mechi 5 za mwisho kuchezwa na kila timu. Mapambano ya kusalia ligini yanaendelea kuwa magumu kwa baadhi ya timu za ligi hiyo ya FKF. Sofapaka iliyotoa ubingwa kwenye msimu wake wa kwanza mwaka 2009 huenda ikaanza safari tena ya kutafuta nafasi katika ligi kuu, kwa sababu matumaini yake ya kusalia ligini msimu huu yanaendelea kuwa finyu. Batoto ba Mungu imeshinda mechi 3 pekee na kushindwa 18, na ushinde mmoja zaidi utawahakikishia nafasi katika ligi ya daraja ya pili msimu ujao. Super Sub Stanley Lugalia anawapa matumaini. Bidco United pia ina kibarua kigumu cha kusalia ligini. Bidco ni ya pili kutoka mwisho kwa alama 23, alama 6 nyuma ya Kariobangi Sharks inayoshikilia nafasi ya 17. Bidco imeshinda mechi 4 pekee msimu huu, imeshindwa 14 na kutoka sare mara 11, na pia huenda ikashushwa daraja. Kufikia sasa Muranga Seal inayoshikilia nafasi ya 11 ndio timu ya mwisho iliyojihakikishia nafasi katika ligi kuu msimu ujao, lakini Mathare United, Posta Rangers, Ulinzi Stars na APS Bomet zinazoshikilia nafasi za 12 hadi 15 zingali katika hatari ya kushushwa daraja. Kileleni pa ligi hiyo, Gor Mahia inaongoza kwa alama 61, alama 6 juu ya Leopards, na inahitaji ushindi wa mechi 3 pekee na sare 1 kutoa ubingwa tena iwapo Leopards itashinda mechi zake zilizosalia zote.